Na labda kwako utueleze, kuna watu ambao walikuwa na hisia tofauti kuhusu labda usalama ikiwa umeimarishwa, ikiwa uchaguzi huu utakuwa huru na haki. Je, wewe kama mpiga kura ambaye umefika tayari kupiga kura, maoni yako ni yapi? Mimi kulingana na mimi sina maoni. Sina maoni kabisa. You are not serious. Iko makosa amefanya? Stupid, totally stupid. Totally optimally stupid. They are suffering from cognitive dissonance. They deserve what you call mental rejuvenation. In normal English, that is mental diarrhea. Probably they need psychotherapists. Hii kura mwenye atashinda atakanyaga mwenye atashindwa. Maoni yako ni yapi? Tunasherekea. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very important. Guy, pastor, busiki hiyo kizungu, hebu mpe hiyo karatasi asome po. Jesus, I command you. Roko shaka, soma hii vizuri manager. Soma hapa. Soma, mjinga wewe. Soma hii, haraka sana. Soma. Siria, we are together. I'm not yours. Mimi ni girlfriend ya Uhuru. Baba. Nampende amepatia mtoto wangu free education. Sijai kuwa na shida yote, lakini hizi manini za COVID-19 hatuzitaki tena. Tuangalieni hata nini hakuna kazi, hata kama ni kazi mtaani. Pesa ni ndogo, mimi nafanya kazi mtaani, pesa ni kidogo. Me a mother of three. Nyonge ukweli wewe. Mimi ni single mother na sinanga bwana, bwanangu alikanyangwa na lori. Sasa unye ukitoka tafadhali angalia Florence Wamboi Wanjera. Aki ya Mungu. Utuangalia sisi ma single mother. Tusiangalia mamsie. Alafu na yeye baba akiingia situsahau. Asa anini na angalia waziri. Bye. We will see you again.